Nitajie aina tatu za boxer. Boxer ni nduthi. Okay. Kuna boxer ngotha. My lord. I wonder. Boxer pia. Kuna mtu yule ni boxer. Boxer. Yule ni boxer. Hao ni akina nani? Wale wanafanya boxing. Makofi. Boxer. Kuna cowboy. Kuna sheep boy. My lord. Na kuna... I wonder. Kuna goat boy. What the f***? Nitaje aina tatu za boxer. Kuna cowboy kitambo. Uh-huh. Kuna hizi Balenciaga. Continue. Kuna Dior.